Kaka. Nikwambia kitu? Niambie mdogo wangu. Usikasirike lakini. Usikasirika. Ni aje? Na kuahidi. Ahadi ni deni ujue. Najua. Okay. Nipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja aitwaye Serge. Nampenda kinoma maskini wa Mungu. Sijui atakanipa nini ili nimpende hivyo. Kila mara nafikiria yeye tu. Una uhakika naye anakupenda kama vile wewe unampenda? Ndiyo, nina uhakika. Hongera. Asante. Ningetaka nishauri kitu. Wewe kama rafiki yangu. Hivi ni vizuri kulala usiku mzima kwa mwanaume ambaye hajakuoa? Usitaki kuniambia kuwa umefanya hivyo Diva. Hapana. Niliona nisifanye kwanza kabla sijapata ushauri. Kwa sababu mimi bado mgeni kwenye ulimwengu wa mapenzi. Mwanaume ambaye natoka naye alitaka nikeshe naye usiku mzima. Nilikataa na kumwambia kuwa aniache nijifikirie kwanza. Ulifanya vizuri sana Diva. Si vizuri kulala usiku mzima kwa mwanaume ambaye hajakuoa. Mwanaume anayekupenda kwa dhati na kukuheshimu, mwanaume anayetaka kesho uje uwe mama wa watoto wake, hawezi akakuomba jambo kama hilo. Bali ataanza kukutengenezea mazingira mazuri kitabia, ili kesho uje uwe mama bora kwa wanaye. Mapenzi hayaendeshwi kwa haraka. Mapenzi yanaendeshwa kwa akili. Kama ana mpango na wewe, kwa nini harakie mambo? Ukiona mwanaume anakuomba jambo kama hilo, ama anaikuruhusu urudi kwenu kila mara usiku, jua mwanaume huyo ana mpango na wewe. Na unatakiwa kuenda naye pole pole kwa umakini sana. Kwa sababu usipokuwa makini, anaweza akakuharibia maisha na kukupotezea mbali. Najua si level yako. Ili ningekuomba uchukue kwanza hivyo. Nikipata hela, nitakununulia ingine. Na kuhusu ile uzoniomba, bado nazichanga. Zikienea tu, tafika na kuletea. Ile ningekuomba unipe kama siku 3 hivi, na mimi zitakuwa zimeshatimia. Diva, unafahamu kuwa sitakaa kimzaa kwenye masuala ya pesa. Ndio najua. Nitajitahidi nikufikishie nazo mapema mpenzi wangu. Hiki kitu nakichukua sio kama nakipenda, ila kwa sababu nakupenda. Sidili na watoto wadogo mimi, nadili na watu wazima wenye kujiweza. Nina shida na pesa sana. Na kama haujaniletea ndani ya siku 2, basi itakuwa ni mwisho wa mapenzi yangu mimi na wewe. No baby, tazileta moyo wangu. Siwezi kubali uniache. Niache mtoto mkali kama wewe? Niende kwa nani? Labda nivute bangi ndo nikuache. Utoniacha? Sitokuacha mpenzi wangu. Nakupenda. Kweli? Kweli? Haya baby, nawe mbele sokoni nikamulika ka chakula. Akirudi kazini na akuti kitu. Atanioa. Okay. Basi ana shida. I love you my husband.
Ningeomba kuzungumza nawe kidogo kama utojali. Kwanza sikufahamu na sina muda kuongea na wewe. Kuna sehemu na wahi. Ni kweli unifahamu kwa sababu sijaitambulisha. Na si lazima tuongee ama kuzungumza, ila ningekuomba ufungue masikio na nisikilize vizuri. Naitwa Kompyuta, kaka na Diva. Kumbe kaka yake Diva. Samahani sana bro kwa kuchukulia poa. Nashukuru sana kukufahamu. Sawa. Kila mwanadamu ana nafasi katika maisha mwenzie. Kwenye familia, mzazi ni Mungu wa pili hapa duniani. Ni mwalimu na mshauri wa kwanza kwa wanae. Tukienda kwenye shule, mwalimu huwa mshauri wa kwanza na kuchukua nafasi ya mzazi pale tu mzazi atakapoamua kupeleka mtoto wake shule. Lakini kwenye mapenzi sio. Kwa sababu katika mapenzi kila mmoja wapo huwa mshauri wa kwanza wa mwenzie pale tu atakapogundua mapungufu ya mwenzake. Mapenzi hayaishi tu kwenye ngono ama kwenye kupeana visawadi vidogo vidogo kama na hivi, bali mapenzi yanaendeshwa pia na ushauri wa kimaisha. Wanawake ni wazaifu sana kwenye masuala ya mapenzi, kwa maana unaweza kudanganya kitu kadogo tu na ukapata kile ulichokuwa unahitaji. Diva bado mchanga na akili yake bado ya kitoto sana. Unatakiwa kumsaidia pale kumpotosha. Sasa sikia, siwezi kugombana na wewe ama kuingilia mapenzi yenu, kwa sababu Diva anakupenda wewe na kukusikia wewe tu. Kila tutakuomba tu nipatie niondoke nacho. Kutarajia kuikuta hapa, si ndio? Umeona nini katika mapenzi Diva hadi ukubali kuchizika kipumbafu namna hii? Mapenzi hayaendeshwi hivyo, mbali mapenzi yanaendeshwa kwa akili. Mimi nateseka na kudharaulika. Natumia nguvu nyingi sana ili angalau upate unachokihitaji.
Kila wewe unachukulia juhudi yangu poa tu. Siwezi nikaingilia kwenye mahusiano yako, kwa sababu nitakapojaribu utaniona kuwa mbaya wako na kunifanya kuwa mlozi wa maisha yako. Kila unachokiona ndani nakipata kwa nguvu yangu na wakutoa jasho nyingi sana. Kwa hiyo sitaki nikuone na kulia tena mjinga wako wa kutoa vitu vyangu ndani na kumpelekea mjinga mwenzio aliyekuwa na mapenzi bandia kwako. Kwa sababu Shut up kaka. Usijaribu tena kumuita mpenzi wangu ni mjinga. Kama ni matusi, nitusi mimi. Na kama ni kuhusu kitu chako, mbona tayari umeshakichukua? Unataka tena nini? Eti yo ananipa mapenzi bandia. Unataka nikuvulie nguo? Unakimbia mbio, unakwenda wapi? Nimekuja kwako tuongee mpenzi wangu. What? Mpenzi wako? Mimi mpenzi wako? Well, sitaki mazoea na wewe. Sawa? Hivi kaka yako amekuja kunidharau mimi? Kisa hicho kitu ambacho umeniletea? Yaani ulifikiri kwamba mimi nakosa pesa, si ndio? Basi kwa taarifa yako, mimi sikosi pesa. Na nilikuwa nakupima tu nione kama umeshakuwa. Basi nimeona kuwa maisha yako wewe yako mikononi mwa kaka yako. Bado nakuendesha. Sasa nenda kwa kaka yako. Siwezi endelesha mahusiano na mtoto mdogo kama wewe. Na kuomba urudi kwa kaka yako. Toka hapa. Usiseme hivyo mpenzi wangu. Hebu nipe nafasi hata kidogo nijielezee. Sikiliza. Mimi sina nafasi ya kukupa tena wewe. Toka hapa. Baby. Toka. Taka kujaribu mimi? Sijaribu na vitu vidogo. Naomba nisamehe sana mdogo wangu. Wallahi sikukusudia kupiga mama. Kama nimekufokea kwa sababu nakupenda, nasitaka potoke. Kunipenda? Hujawahi kunipenda kaka. Ungekuwa unanipenda, ungekuwa unaingilia maamuzi yangu na kutaka kukontrol maisha yangu, kitu ambacho siwezi ruhusu kitokee tena kwenye maisha yangu. Umeniweka kwenye gari zako muda wa kutosha. Ni muda wangu sasa kujiweka huru.
Sitaki. Yeah. Unamfahamu huyu mwanamke? No wife. Na mimi nataka kukuuliza hivyo. Sema umeniwahi tu. Yaani mimi kufumana na watu wadogo wapi na wapi? Nimeharibu maisha yangu kwa kutoweza kumsikiliza kakaangu. Niliamua kwa upande wako na kumsaliti ndugu yangu kwa kukupatia kila ulichokuwa unahitaji. Nilimfungia macho na masikio na nikavifungua kwako Serge, huku nikiamini kuwa utakuwa msaada wangu kesho. Leo wewe unanikana na kusema unijui kweli. Dada, mimi na Serge ni wapenzi toka zamani. Na mapenzi yetu ya kwanza jana wala leo. Na hapa nilikuwa nakuja kwake kwa sababu sikuwa na pa kuelekea. Mimi ni mwanamke mwenzio. Anachonifanyia leo anaweza kufanyia kesho. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Serge? Kwa nini umeamua kunizika mzima na bado sijafa? Kwa nini? Unanifanya nicheke kwa kufurahia mapenzi. Leo hii unanifanya nilie kwa kujutia kupendana na wewe. Isha, hapo hapo. Mchinga mkubwa. Wewe ni mwanaume mshenzi sana. Tamaa zako zitaishia wapi? Unataka udeti na wanawake wangapi nizike? Mama tuheshimiane. Sawa. Alafu tena usinipandishie sauti. Hebu sikiliza. Mimi ni mwanaume kidume ambaye najiamini. Sawa. Na nitalala na mwanamke wote ambaye nampenda bila kujali ni nani. Na nitaendelea kwa kumoa hivyo hivyo ili wajue mimi ni nani. Yeah. Sasa naomba utoke kwangu. Nakwambia toka kwangu na sikutaki tena. Unajifanya binga kuchezea watu wa watu na kuumiza. Unajisikia furaha na kusherehekea pale mwanamke anapotirisha machozi. Sikia Serge. Anastahili kujisifu kwa vyovyote vile. Ni Mungu pekee na si mwanadamu. Sisi ni viumbe dhaifu. Tunaweza tukafa muda wote. Wacha nikumbushe kitu ulichokisahau. Kenye mwanzo sharti kiwe na mwisho. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Na mshahara wa mtu aliyekuwa na tamaa za ngono ni kusha kupata magonjwa kama na hayo. Ulichokisema hapo ni kweli mtupu. Mimi ni mwathirika. Ina maana wewe pia ni mwathirika. Hongera sana kwa kupata tuzo. King wa demu. Ni kawaida kwa kila mwanadamu kuwa chizi.
kiziwi na kipofu kwa mwanaume ama mwanamke wa kwanza aliyemkaribisha na kumfungulia mlango kwenye ulimwengu wa mapenzi. Ila wengi hawajui nini maana ya mapenzi, na ndio maana wanaishia kwa kulia na kwa kutoa machozi. Mapenzi ni kitu pekee kilichokuwa na mwanzo na kikakosa mwisho, kwa sababu alipoachia huyo, mwingine kaja kayachukua na kuyaendelesha. Jitahidi ufungue macho na uepuke kuzama mzima kwenye mapenzi. Mapenzi ni matamu sana, ila ni machungu unapoenda nayo haraka. Be careful with love.